Naam, bana mambo vipi, kwa majina naitwa Mr. RJ. Ni video nyingine ya maelekezo ya namna ya kupiga kinanda. Na siku ya leo nitazungumzia kodi inversion tena kwa mara nyingine. Kwa sababu nilifundisha kwa mara ya kwanza na baadhi ya watu hawakuelewa, kwa waliniuliza, waliniomba niweze kurudia hii video. Katika hii video nitatumia wimbo huu hapa ambao kwa ni katika tenzi au nyimbo za Kristo, unaitwa Miguuni Pake Yesu, ambao unapigwa hivi. Sasa huu wimbo nitautumia kufanyia demonstration ya namna ambavyo unaweza kutumia code inversion kupiga wimbo. Kwa nitaanza kwanza nitaelezea code inversion, alafu baadaye nitautumia huu wimbo kufanya demonstration ya code inversion. Nimeweka leo kamera yangu vizuri, bila shaka unaweza kaona key zote nyeupe kwa nyeusi. Nishafundisha kuhusiana na code, kwa nitaenda moja kwa moja kwenye code inversion. Tushasema kwamba kwa kwenye scale yetu C au kwenye key C tuna kodi namba moja hii hapa ambao ni C major, tuna root nyingine ambao ni D minor, tuna E minor, tuna F major, tuna G major pamoja na A minor, lakini pia hii ya saba ni diminished kodi ambayo ni B diminished. Kwa sasa sana sana tunaangalia kodi hizi ngapi? Kodi hizi ambazo ni sita, ambazo ni major 3 pamoja na minor 3. Major ikiwa ni C major, ikiwa ni F major pamoja na G major, lakini minor ikiwa ni D minor, E minor pamoja na nini? Pamoja na hii hapa 6 minor ambayo ni A minor. Yeah. Sasa code inversion ilisema kwamba ukiwa na root manake ni kwamba ukiformulate code yoyote, ile basic formation ya code, kwa sababu tulisema kwa mfano major unachukua noti ya kwanza, unaruka noti 3, 1 2 3, unashika noti nyingine, alafu unaruka noti nyingine 2 1 2. Hiyo code unakuwa umepata ni major code. Kwa hiyo nishazungumzia hili. Kwa kama hujaangalia video zingine, hakikisha unaenda unaangalia video zingine ili uweze kuelewa kuhusiana na code, lakini nishafundisha tayari. Ipo kwenye video ya 3. Haya. Sasa hii tuna C. Nikitaka nifanye code inversion kwa C, nitaangalia hii hapa root note au note ya kwanza hapa katika kodi ni C hii hapa. Sasa nikitaka nifanye inversion, naweza nikachukua tu hii note hii C, badala ya kuipigia hapa naenda kuipigia huko juu. Yani badala nipige C ya huko chini, naenda napiga C ya wapi? Ya juu. Kwa manake manake badala yake tu kidole kitakuja nishike huku. Sasa kidole kipi nimetumia kushika, it doesn't matter. Kwa maana yake nitabadilisha sasa orientation ya vidole, nitakuja nishike namna hii. Hata ukishika namna hii vyovyote, lakini hakikisha tu kwamba note ambayo umeenda kushika ni ile ile ambayo ulikuwa umeshika mara kwenye root, ambayo ungeshika kwenye root. Kwa hiyo si naweza nikashika hivi, kwa ni first inversion. Kwa hiyo inversion ya kwanza kutokea kwenye root, yani kwa kwenda kulia tunazungumzia, kwa sababu hii tunakuwa na root. Yani inversion ambayo tunaipata, inversion ya kwanza inakuwa ni first inversion. Kwa manake root ni huyu hapa, lakini first inversion ni hii hapa. Kwa manake hii note hii badala kuipigia huko chini, nimekuja kuipigia huko juu. Kwa manake ndo nakuwa nimepata nini? First inversion. Haya, second inversion, naangalia hii note tena ambayo imebaki huko chini, hii note ni E. E katika octave ya juu ni hii hapa. Kwa manake nakuja tena nashika vile vile. Yani mara kwanza nilikuwa nimeshika hivi, kwa maana yake ninachokifanya naishikia huku. Na badala ya kupiga E katika kwa chini hapa au katika octave hii, naipigia hapa. Kwa badala yake, kwa hiyo inakuja kuwa hivi. Kwa nakuwa nimepata C second inversion. First inversion ilikuwa ni hii hapa, hii hapa second inversion ni hii hapa.
First inversion ilikuwa ni hii, lakini second inversion ni hii hapa. Sasa nikisema nichukue hii G tena nije niipigie root na note ya huko juu, manake nakuja kupata tena kitu kile kile. Kwa manake na root ambayo nilikuwa naipata hapa nakuja kuipata hapa. Kwa sasa kwenye kinanda manake tuna ukishika noti zile zile, manake yani utasikia tu ni harmony, yani utakuwa hujashika kitu chochote strange. Kwa mfano mimi nimeweza kushika zote code note zote ambazo zipo katika kodi ya C. Kwa manake tunapofanya inversion, manake ni kwamba unafanya inversion kulingana na namna ambavyo wimbo unaenda. Aya, mfano kwa D minor, au tuende kwanza kwa major, kwa F major sasa ambayo ni 4. Nishazungumzia sana hii. Kwa 4 nayo first inversion nitachukua hii note ambayo ni F, nitaileta hapa. Kwa kitu cha kwanza tukufanya inversion lazima ujue nini? Ujue root note. Na root note unaipata baada ya kuformulate kodi. Hii ni F major kwa sababu hii root ni F. Kwa sasa ili nipate first inversion nachukua F naipigia wapi? Naipigia juu huku. Kwa manake itakuja kuwa hii hapa. Hizi noti mbili na zimaintain na kuja kushika na hii nyingine. Kwa maana yake nakuwa nimepata nini? Nakuwa nimepata F first inversion. Nachukua tena hii hapa noti ambayo ni A na kuja tena kuipigia huko juu. Kwa maana yake nitakuja nishike hii hapa ambayo ni A. Kwa unaona hii ni A na hii ni A. Kwa nikija kushikia huko juu nakuwa nimepata F second inversion. Nikirudi tena nikachukua C huyu nikampigia hapa juu, na maana yake narudi kwenye root tena, yani ni ya C ambayo tu ni katika octave ya juu. C nilianzia mara ya kwanza hapa, lakini sasa hivi nimepata kiwa hapa. Aya, nakuja kwa G. G tena unafanya hivyo hivyo. G major chord unaishika hivi root. Unashika G, unashika B pamoja na D. Kwa sasa first inversion nitamchukua G huyu wa chini, nitampigia upande wa juu. Kwa manake nitashika hapa. Kwa itakuwa ni G major first inversion. Ili nipate second inversion, ile major ile first inversion naichukua hii note iliyoko huko chini ambayo ni B na kuja napiga B ya juu. Kwa nakuwa nimepata G second inversion. Na kuja nikirudi tena kuinvert tena hii second inversion narudi kwenye root ambayo ni sawa na root hii hapa. Vivyo hivyo kwa minor. Kwa mfano D minor ni hii hapa. Kwa nikichukua hii D hii root note D nikaje kuipigia hapa juu na kwa nimepata D first inversion. Kwa nikichukua tena huyu hapa ambaye ni F nikaje kumpigia hapa juu na kwa nimepata D second inversion. Nikichukua tena huyu note huyu nikaje kumpigia hapa juu na kwa nimefanyaje? Na kwa nimepata tena D root ila katika octave nyingine. Hivyo ndo inversion zinaenda. Kwa utafanya utatumia hiyo formula kwa kodi yoyote. Hata tuchukulie kwa mfano A minor. A minor ni huyu hapa. Kwa nikichukua note huyu root note wa A minor ni A. Kwa nitachukua note A na kuja kuipigia kwenye A hii ya huku juu. Kwa maana yake nitapata A minor first inversion. Kwa nitachukua tena huyu note C nitakuja kumpigia huku juu. Kwa nitakuwa nimepata A minor second inversion. Kwa nikichukua tena huyu E nikaja kumpigia huku juu, maana yake nakuwa nimerudi kwenye root note ambayo ya E. Kwa maana yake hii ni kwa sababu kuanzia huku hii ni A minor, hii ni A minor na hii A ni A minor. Kwa sasa nakuja kitu cha pili, nishazungumzia sasa namna ya kufanya inversion. Kwa inversion utaifanya kwa kodi yoyote na kwa kitu chochote. Kwa mfano nichukue labda hii ni E flat major. E flat major nikitaka nipate first inversion ya E flat major, manake hii ndo nimeshika E flat major root note. Kwa nikitaka nipate first inversion E flat ni hii hapa. Kwa nitakuja kuipiga juu huku. Kwa nitakuja kushika hii hapa E flat ya juu. Kwa manake first inversion ya E flat major itakuwa hiyo hapo. Second inversion nitachukua huyu note ambaye ni G. G nitakuja kupiga G ya wapi? Ya juu. Kwa nakuwa nimepata second inversion ya nini? Ya E flat major. Kwa nikirudi tena kupiga hapa nakuwa nimepata root note ila katika octave ya juu. Hivyo ndio namna ambavyo unaweza ukafanya code inversion. Sasa nakuja matumizi ya code inversion katika nyimbo. Niliku mwanzo ni kupigia wimbo ule wa Miguuni Pake Yesu, nikakwambia kwamba nitautumia kama demonstration. Sasa tukishajua code za ule wimbo, mi ule wimbo nasema mi
miguuni pake Yesu, Yesu. Mi, mi. Kwa hiyo naanzia nne ambayo ni F, ni F major. Miguuni pake inakuja C, Yesu, inakuja G, pake na palijika, inakuja C tena. Kwa hiyo inaanza inaanza F major, inakuja C, inakuja G, inakuja C. Kwa tunacheza tu hizo meja. Sasa ili sasa upigaji wako sound professional, maana ukitumia chord inversion, kwa mfano ukipiga tu root hizo, kwa mfano miguuni pake Yesu, kwako nafarijika, na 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 kwa manake haita sound vizuri. Ndio maana ukitumia chord inversion ndio zinakusaidia. Kwa mfano ngoja mimi nipige. Kwa unasikia kabisa napiga, inasikika imejaa, natembea huku juu pamoja na chini. Kwa kinachonisaidia ni chord inversion. Kwa sasa unaweza kufanya zoezi hili, kwa sababu inaanzia chord namba 4 F major, inakuja 1, inafuata 5, inafuata 1, inaanzia F major, inakuja C, inakuja G, inakuja C. Kwa utakuwa unapiga inversion sasa. Kwa tunaanzia miguuni pake Yesu, kwako nafarijika, naona inavyokuwa inakusaidia. Yani manake hapo tu nilichokuwa nimepiga basic chord inversion, lakini ukia advance kwa manake hiyo ni advancement tu kianza kupiga vitu, lakini msingi wa kutembea kwenye kinanda ni chord inversion. Kwa manake sasa ukishajua, kwa zoezi ambalo unaweza kalifanya, una nimesema ni chord F, nimesema ni chord C, nimesema ni chord G pamoja na unana C tena unarudi. Kwa manake utakachokuwa unakifanya wewe, unakuwa unatembelea zile inversion. Kwa unaanza C, kwa unaanzia hiyo ni tunaanzia E, tunaanzia F, F first inversion, second inversion, afu narudi C first inversion, second inversion, afu nakuja G first inversion, root first inversion, second inversion, afu nakuja root moja tena na au C unakuja tena unapiga root first inversion, second inversion. Kwa maana yake ukianza kufanya hili zoezi linakusaidia, unakuwa na uwezo wa kumove. Kwa hiyo utakuwa unapiga miguuni pake Yesu, unakuja G, kwako nafarijika, unakuja F, wake napewa upendo, faraja na neema. Kwa unaona inavyokuwa practical. Kwa sasa ni wewe kufanya tu mazoezi ya kutembea kwenye kinanda kwa kutumia kodi mbalimbali, kwa kutumia minor au major au diminished. Kodi yoyote lazima inakuwa na inversion. Nadhani kama utakuwa hujaelewa tena utaandika swali lako kwenye comment na mimi nitalifanyia kazi, lakini bila shaka kwa namna ambavyo nimejaribu kueleza itakusaidia. Kwa unaweza kaona tu inversion inavyokusaidia. Kwa ni wewe tu, kwa unaweza kutembelea kinanda kizima kwa kutumia
hizo ya hiyo knowledge tu ya kodi inversion. Kwa kama kuna swali lolote unaweza kauliza kwenye comment. Nimeona ni rekodi kinanda vizuri ili kila mtu aweze kuona nini kinaendelea hapa kwenye nini ambacho kinaendelea kwenye napokuwa mimi nafanyaje napiga. Anyway, nadhani utakuwa umeshapata kitu kuhusiana na code inversion. Kama una swali lolote, kumbuka kuandika comment yako na mimi nitaifanyia kazi. Lakini kama hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia hakikisha unaangalia video zingine. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia hii video, karibu sana katika video nyingine. Asante sana.